Jina naitwa Herbert Hambati Kambalo, ni mratibu wa mradi huu wa Everyday Humanitarianism in Tanzania. Mradi huu ni mradi ambao umeanza kwetu hapa Tanzania mwaka 2020, na ni mradi wa miaka mitano na tumeongezewa mwaka mmoja tukua miaka sita. Kwa hiyo huu mradi sasa hivi umefikia miaka mitano, bado mwaka mmoja tunamaliza mwaka 2025. Na mradi huu umelenga haswa masuala mbalimbali yanayohusu jamii katika maafa na majanga. Ni kwa namna gani watu wanasaidiana katika maafa na majanga hususan yanapotokea. Majanga haya tulolenga ni yale ambayo wakati mwingine haripotiwi katika vyombo vya habari. Kwa mfano, jamii inapopata na janga, wale wanaoripotiwa ni wale ambao wanavyo, ni wale ambao wanatambulika kama Red Cross, kama ofisi ya waziri mkuu, kama wizara mbalimbali na viongozi mbalimbali wa serikali wanaowatembelea wananchi. Lakini wananchi wao wenyewe ni watu wa kwanza kutoa misaada katika maeneo yao majanga yanapotokea. Lakini wakati mwingine hawa wananchi wamekuwa wakirukwa na vyombo vya habari, na hata misaada wanayotoa haikuweza kutambulika kwa watu wakati mwingine kwa namna moja au nyingine. Sasa sisi kama mradi wetu tunajaribu kuweka hamasa kwamba kuna watu wanasaidia wakati wa maafa na majanga, na msaada wao huu haujatambulika hata kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo sisi tunaibua sasa wale walioshiriki katika majanga. Kwa mfano, tumechukua janga la tetemeko la ardhi lililotokea Kagera mwaka 2016, mafuriko yalitokea maeneo ya Jangwani katika mji mkuu wa Tanzania, Dar es Salaam, na maeneo mengine kama Kilosa na Ifakara ambako imekuwa kikumbwa na mafuriko mara kwa mara. Lakini tunaripoti misaada ile ambayo imekuwa katika mfumo, ile ambayo haiko kwenye mfumo hairipotiwi. Kwa hiyo sisi tunaangalia misaada ile ambayo haiko kwenye mfumo ni kwa namna gani inaweza ikarekodiwa na wale watu wakatambulika kwamba wana juhudi na misaada katika kusaidia umma wa Tanzania. Watu wanajitoa sana, wanatoa vitu kama nguo, chakula, sabuni, pesa na wakati mwingine hata vifaa vya ujenzi. Lakini sera yetu ya maafa na majanga inasema unapotaka kutoa msaada kwa wananchi, wakati mwingine hutakiwi kwenda moja kwa moja kwa walengwa. Unatakiwa uende kwenye serikali husika, au ya kijiji, au ya kata, au ya mkoa, au ya taifa, ili msaada upokelewe. Lakini kwa wale ambao wamepatwa na tatizo hilo, wakati mwingine sio rahisi kufuata hiyo hizo bureaucracy, kufuata hiyo tuseme huo mnyooko ya mlolongo wa wanzi wapende wapi, watu wanaenda moja kwa moja kusaidia. Sasa sisi katika tafiti zetu tunasema kwamba mtu akipatwa na dharura, moja kwa moja wale majirani wanaenda kumsaidia. Hiyo sera haijaweza kuwaweka bayana kwamba hao watu je ni sawa na watu wengine, je wanatakiwa waombe ruhusa au waende moja kwa moja. Lakini katika utendaji wa kila siku, hao watu wanaenda moja kwa moja bila hata ya kuomba ruhusa, na wakati mwingine wamekuwa wakikinzana na taratibu na sheria zilizowekwa katika nchi. Lakini sisi katika tafiti zetu tunasema wale watu wanaosaidia kwa nia njema walau waweze kutambulika katika sera na katika hata sheria ya maafa na majanga, ili kusudi waweze kusaidia kwa wakati unapotakiwa, sio kuchelewesha misaada mbalimbali. Lakini niongeza na hiyo, sisi kama taifa lina sera, lina sheria, lakini hizo sheria na taratibu zilizowekwa zinatakiwa sasa wakati tunavyozi implement, tunavyozitekeleza, kama kuna mapungufu tuyaboreshe kwa wakati, tusisubirie mpaka tatizo liwe kubwa kiasi kwamba watu watapata msaada au wanapata msaada kwa kuchelewa. Kama mradi tumeibua na tumetengeneza legal and policy brief, ambayo hii legal and policy brief tumeshirikiana na wadau wale wote ambao wametoa misaada hiyo na wametoa mapendekezo yao, na wananchi kwa ujumla katika tafiti katika maeneo hayo ya Kagera, Morogoro, Dar es Salaam na maeneo ya wakimbizi kule Kigoma, wakatoa mapendekezo yao na sisi tukaandika katika policy brief. Tunasema kwamba maelezo mafupi ya nini kinachotakiwa kufanyika katika sera ya maafa na majanga katika nchi yetu Tanzania. Na hii tumeweza kuipeleka kwa ofisi ya waziri mkuu ili kufanya mabadiliko katika sera, katika sheria ya maafa na majanga ya mwaka 2022. Hata kama baada ya Sabasaba ikuisha, tuna siku ya leo na kesho, njoo utembele kibanda chetu. Lakini kama huwezi kufanikiwa kwa wakati huu wa leo na kesho, njoo chuo kikuu cha Dar es Salaam, njoo katika idara yetu ya research, njoo katika taasisi yetu, tushirikishane haya tuliyopata ili tuweze kuboresha mazingira yetu wakati wa maafa na majanga. Asanteni sana na karibuni katika kibanda chetu.